Kibu Mzinga, mchezo wa ligi kuu Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar umetabatika. Young Africans ameibuka na ushindi magoli 2-0. Mchezo wenyewe, namna ambavyo Mtibwa Sugar aliingia kucheza na Young Africans, ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Ilikuwa mechi nzuri sana, hususan kwa Young Africans. Unajua ndio mechi ya kwanza kwa kocha Pedro Gonçalves. Alikuwa anaanza kuiangalia timu. Ndio kafika ndani ya kipindi kifupi sana mpaka anaenda kupewa timu. Kwa hiyo naamini hata kama kuna mbinu ambazo anajaribu kuziingiza kwenye kikosi, bado hazijaanza kufanya operation yake kwa asilimia zaidi ya 30, naweza kusema hivyo, kwa sababu ya muda ambao ameupata. So hii ni mechi yake ya kwanza anaingia nayo. Bahati nzuri wamecheza na timu kama Mtibwa ambayo ndani yake kuna wachezaji wengi vijana, wachezaji ambao wanaweza kukupa work rate nzuri, wachezaji ambao wanaweza kukupa kipimo kizuri kwa timu yake. Ameshinda katika mechi, lakini kwa namna ambavyo aliingia, ukiangalia kikosi ambacho kimechaguliwa, unaona ni kile kikosi ambacho muda mrefu Young Africans wako nacho. Maeneo mengi, labda upande wa Zimbwe huku, upande wa kushoto ndio ilikuwa sura mpya, lakini the rest unaona ni wachezaji wao wale ambao wanacheza na Dumbia, lakini waliobakia ni wale. So kwa nini vile? Kwa sababu ilikuwa kocha ameingia anataka kucheza kwanza na uti wake wa mgongo, backbone ya Young Africans ya ambayo huaga inafahamiana vizuri, ndio alitaka kuiona. Kwa hiyo kaingiza wachezaji ambao wanafahamiana vizuri, alafu taratibu sasa ataanza kuwasoma wachezaji, na usikute mbele ya safari kuna wachezaji inawezekana akakosa nafasi ya kucheza, akaja kuingiza wachezaji wengine, kwa sababu huyu kocha miongoni mwa vitu ambavyo yuko navyo uniqueness tofauti na makocha wengine ni kwenye mfumo. Ni miongoni mwa makocha wachache ambao wanaamini kwenye back 3 kutumia walinzi watatu wakati. Mantiki yake nini? Hii mechi kaenda kucheza na mabeki wawili. Tafsiri yake kuna vitu vyake bado hatujaanza kuviona moja kwa moja. Kwa hiyo ni mechi nzuri, imewapa test nzuri, imempa picha mwalimu wa Young Africans kwa maana ya Pedro Gonçalves kujua maeneo gani ambayo anatakiwa kwenda kufanyia kazi, akiwa anafahamu kwamba mbele kuna safari nyingine kubwa zaidi. Wana mechi mbele ngumu nyingine, ikiwemo pia group stage ya michuano ya Interclubs ya Champions League. Kwa hiyo hii mechi ni mechi ambayo imeenda kumpa taswira ya kujua wachezaji. Kadri anavyozidi kukaa na timu, anazidi kuona vitu vingi. Lakini Mtibwa amecheza vizuri. Kilichotofautisha Mtibwa na Young Africans ni quality za wachezaji. Na tangu naiangalia hiyo mechi, ilikuwa nimekaa na watu nikawa nawaambia kwamba Mtibwa wanajitahidi kufunguka kucheza na Yanga, yani wanapishana. Lakini kawaida ya timu za daraja la kati wanaweza kujisahau, wakaona kwamba hawa ni wachezaji ambao tunawamudu, tunaweza kucheza nao kwenye hii tempo. Mkijisahau, mind you, wenzenu wana quality, wana wachezaji ambao pasi yao moja tunawezekana ikaleta madhara makubwa. Ndio kilichotokea. Mohamed Hussein kapata mpira open space nje ya 18, kamwangalia golikipa, amejaribu kushoot. Hiyo ndio quality ambayo nazungumzia. Amethubutu na mpira umeingia kambani moja kwa moja. Goli la pili, Celeste Ekwa kapata mpira, katokea upande wa kulia, ametana anaingia upande wa kushoto. Ni kama Mtibwa ilikuwa hajamfahamu vizuri. Na naamini kadri muda unavyozidi kwenda watu pengine wanaweza kumfahamu vizuri. Celeste Ekwa, ukiona ametana, mguu kaweka, yani mpira kwa upande wa kushoto, hiyo ni eneo lake la comfort, ni eneo la hatari kwake yeye. Kwa hiyo wapinzani wanatakiwa kujua kwamba huyu ameshatana kuja upande huu, wanatakiwa kwenda kumbana katika ule mguu ili asipate space. Wao akamwacha, kapata space, akacave moja kwa moja kwa ameingia. Kwa hiyo ni hizo qualities ambazo tunazungumzia kwamba kucave pale na kufunga moja kwa moja, unatafuta hawa wachezaji kwa daraja la wachezaji wa kwetu wa ndani. Unatafuta maybe unaweza kupata mchezaji kama George Makanga, ni aina ya vitu ambavyo anauaga na vifanyaga. Kevin Master tunamuita, anafanyaga, lakini utatafuta wengine. Sasa kwa nini yeye special kwenye hilo eneo uaga na kufunga? Ndio hiyo quality ambayo anaizungumzia. Namna ambavyo Young Africans ameanza ligi ya NBC, mchezo wa leo watu wengi walitaraji labda utakuwa na mvua ya magoli 2. Young Africans ameonyesha performance ile ambayo watu wengi walikuwa wanaiona au wanahisi Young Africans itakuwa nayo msimu huu. Mimi naamini kwamba Young Africans wanastahili pongezi kwanza kushinda tu hiyo mechi, kwa sababu wametoka kwenye mechi yenye tempo kubwa. Wametoka kucheza mechi dhidi ya Silver Strikers, mechi ambayo wamepewa testi kubwa. Kwa hiyo leo kuna baadhi ya rotation, baadhi ya maeneo wamezifanya, lakini kwa asilimia kubwa na wachezaji pia ambao walikuwepo kwenye ile mechi. Mantiki yake kushinda tu leo wanastahili credit. Yani Mtibwa maybe ndio alikuwa na deserve tukienda kwenye swala la kupata muda wa kupumzika.
Mtibwa ndo walistahili maybe kushinda, lakini story imekuwa tofauti. Yanga wamekwenda kushinda kwa sababu ya daraja lao la ubora ambalo wako nalo, nembo ya Young Africans, yani wachezaji automatic ukiwa uwanjani kwa ile nembo ambao wanafahamu kwamba thamani ya Young Africans ni title contender. Mtibwa mchezaji anaweza kacheza automatic kichwani, anajua ni timu ambayo tukipoteza dhidi ya Young Africans sio story. Kwa hiyo wanacheza kikawaida, hata kama wakifungwa haiwezi kuwauma. Ataumia akifungwa na timu ya daraja lake kama Fountain Gate hivyo. Lakini kwa Young Africans kupoteza alama mbele ya Mtibwa ni shame. Yaani unaona sisi tunapotezaje alama kwa Mtibwa Sugar. Kwa hiyo naamini tu ni daraja ambalo wanastahili kushinda. That's why nasema kwamba focus kwa hawa kwa maana ya Young Africans ilikuwa kubwa. Wanastahili pongezi kwa kile ambacho wamekionyesha. Sawa, kocha mpya wa Young Africans watu wengi nadhani hawamfahamu. Wewe ni mtaalamu, unafuatilia vizuri. Kwa ufupi sana, ni kocha wa aina gani, historia yake mpaka leo yuko Young Africans? Ana vitabia vya ubingwa? Ubingwa sio tabia. Ubingwa of course kashia kuchukua makombe. Kuchukua makombe ya Kosafa. Ana makombe mawili ya Kosafa akiwa na Angola. Ile season ya kwanza ya Depu. Unamjua Depu wewe? Ndio season yake ya kwanza alifanya vizuri. Kosafa ya pili hii ya South Africa ambayo finali alicheza na South Africa wenyewe waliofunga mabao matatu. Zote hizi hayo yote ni mataji. Lakini kwa muda mrefu amekuwa kwenye timu za taifa. Ukiachana Sporting CP alipotoka kwa Ureno, huku Angola muda mrefu akakaa na timu za taifa. Timu za taifa za vijana, timu za taifa hizi senior. Unaona, kwa maana ya timu ya taifa ya Angola Palancas Negros ameenda nayo hadi kwenye tournament kubwa kama ya AFCON. Kwa hivyo ni kocha ambaye ana mataji. Na sasa hivi waga nasema mara nyingi kwamba timu sasa hivi haziangalii sana kuhusu makocha. Yaani kuhusu mmefanikiwa mmebeba mataji mangapi mlikotoka. Sasa hivi wanaangalia unachoki display pale katika pitch. Yes. Unadhani atawafikisha Young Africans kwenye nchi ya ahadi? Naamini hivyo, as long as ni kocha mkubwa, ni kocha mwenye CV nzuri, na Young Africans wana qualities, wana daraja kubwa, wameshawahi kuprove wao, wamecheza mpaka finali ya michuano ya CAF. Kwa hiyo ni timu ya daraja hilo. So naamini anaweza kuwasaidia. Na ukiangalia Young Africans ndani domestic league wamefanya vizuri kwa muda mrefu wakiwa na makocha mbalimbali. Kwa hiyo naamini hata na huyu anaweza kuchukua huo ubingwa. Lakini kwa upande wa pili, kwa maana ya upande wa michuano ya kimataifa anaweza kufanya vizuri pia. Garibu Mzinga Kilwa finance bwana, yupo bwana mdogo hapa. Wanapita hapa mdogo wangu kana mtangazaji bora kabisa wa kabumbu. Huyu ni mtoto anatangaza kwa lugha ya Kiarabu. Kwa mimi sasa nataka wewe move ya Celestine Ekua. Unaanza nayo unaitangaza, alafu yeye awe kama kwa mtu sasa ndo anatupa ile namna ambavyo move ilikuwepo. Bwana kwanza hongera sana. Kabla hiyo tutafanya. Lakini kupongeza kwa sababu nilikuona mara ya kwanza huko kwenye mtandao. Nimekuona na mimi kama unakumbuka vizuri.